Ni Ronald Mwiwawi, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mombasa. Na hivi leo tuko hapa Makupa Police Station kushuhudia kwamba kuna deconsignment ya banki ambayo tumeweza kuikamata kwa siku ya leo, na hii inatokana na ushirikiano wa karibu sana kati ya idara ya polisi na wananchi ambao wako katika maeneo haya, na kwamba kupitia ushirikiano huo kuna mwananchi aliweza kutoa habari kwa polisi kwamba kuna mzigo ambao wanaushuku, na mmoja tayari ushasafirishwa kuelekea mahali kwa melengo, na askari wakaweza kushukana pamoja na hao wananchi na wakafuata mwenye alikuwa amebeba mzigo huu ili kuusafirisha mahali unatakana kwenda, na wakaweza kuwafikia. Na baada ya kuwafikia katika mahali walikuwa wameelekea, walipowakamata wale ndio wakaweza kuwaelezea mahali mzigo ilikuwa imeshukishiwa. So wakarudi ndio wakaweza kupata vile kunavyoona tuko na bells 35, na kila bell inabeba misokoto 100. Kwa hivyo kwa ujumla hii misokoto vile tunavyoona na ni misokoto kubwa, yote kwa ujumla ni 3,500. Na tunaona kwamba mali imetoka ili kusafirishwa kuletwa Mombasa, imetoka katika kaunti ya Siaya. Imeletwa kutoka kaunti ya Siaya, imefikishwa hapa Mombasa. Na vile sote tunaona ni kwamba hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na vile sote tunavyofahamu, tumezungumzia swala hili sana la mihadarati hapa Mombasa, hasa vijana wetu wa shule wanatumia bangi kama sigara, na wengi wamepotelea kwa mihadarati mpaka wameshindwa na masomo, ambapo ni swala la kusikitisha. Lakini sisi kama vyombo vya usalama tumejitolea na tumehakikisha kwamba tumeweka ushirikiano karibu na wananchi. Mwezi wa Desemba mwaka jana tulikutana na wale watu wa kusafirisha mizigo, wa kusafirisha maabiria. Tulifanya mkutano na wao na tukawaambia kwamba ni vizuri tuweze kusaidiana ili wakati mizigo kama hizi zinasafirishwa, na unaona mzigo kama huu uko nasafirishwa kwa kwamba ni samaki aliyekaushwa. So mwenye kusafirisha nadhani kwamba amesafirisha samaki ambao ni kukaushwa, lakini ile hali ndani yake tunapata kwamba ni misokoto ya bangi. Kwa hivyo tunatahadharisha wale ambao wanahusika na kusafirisha mizigo kwamba wakati wanapopokea mizigo yote ile ni vizuri ikague vizuri. Na pili, tunawashukuru kwa wale ambao wameweza kutusaidia kutupatia ripoti hii, maana wenye kusafirisha mizigo hii wangetunyima hiyo habari, basi mzigo kama hii ingekuwa imefika mahali ilikuwa imelengwa bila hata sisi kujua. Kwa hivyo tunajaribu kujenga uhusiano mkubwa sana kati ya makampuni za mabasi, kampuni za kusafirisha mizigo na raia wema, ili tuweze kutoa haya masuala ya mihadarati katika Mombasa hii. Ni jambo ambalo tumelivalia njuga, na tunahakikisha kwamba Mombasa tutaisafisha, na tutahakikisha kwamba Mombasa haitakuwa tena mahali pa dumping ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo tukishirikiana na timu yangu ambayo mnaiona nyuma yangu hapa, hii ni kazi ambayo tumejitolea, hatulali, na ni kazi ambayo tutaendelea nayo na tutatia bidii zaidi. Thamani ya ile bangi ambayo tumeweza kuikamata kwa siku ya leo, tukienda katika soko, ina ujumla wa thamani ya milioni 1.75 million, na kwamba tayari tuko na mshukiwa mmoja ambaye yuko korokoroni, mwenye ambaye alikuwa na tumanio mzigo huu, na tunaenda kufanya uchunguzi zaidi ili tuweze kukamata wale wote ambao wamebaki, na bado tutafikisha ripoti yetu mahali mzigo huu ulitoka, tuweze kumkamata yule mwenye ambaye alikuwa ametumana mzigo huu. Na tunaona kwamba
watu wa Mombasa mara nyingi wao watumiaji. Tunaona miadarati yote nyingi inatoka sehemu za nje tunaletewa sisi. So nataka pia tuhakikishe kwamba tunaanza kuweka roadblocks wakati watu wanaingia Mombasa hii tuweze kukagua kabla hatujaletewa wala kama mzigo kupitia kampuni za kusafirisha mzigo. Lakini kwa sababu wanatusaidia katika uchunguzi si vizuri kutaja ni kampuni gani. Maxi Lagoro, mimi ni sub-county police commander wa kata hili, na vile wanachama na nimependezea ya kwamba hii ni kutokana na ushirikiano ambao tuko nao na wananchi, na tunawahimiza hata nyinyi wanahabari mwe mkupasha habari kusudi tukapata au wenye wanafanya makosa hili na kusafirisha hizi mihadarati. Maaskari wetu wako macho kabisa na wanafanya kazi vilivyo kila mahali bila kuacha mahali yote bila kusaza, na hao tuko nao pamoja na tuko mbioni kwa kunasa inayofanya hii biashara sio halali. Sisi kama sub-county tumeweka mikakati kana kwamba operation inafanywa kila siku kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala, tunaendelea na hiyo kazi vilivyo. Record ziko na kila mali tumeshika doria. Asante. Kwamba sio polisi peke yao, administration wananchi kwa jumla, vitengo zote vya polisi ikiwemo DCI na SIPU, wote tuko pamoja tukifanya hii kazi. Hiyo ndio inatufanya tupate matokeo mahali mwingine tumepata kama yale. Kwenye namba za huko hizo. Na Mungu inabaki hapo kwa kwanza. Thank you.